Koma stane ba mai mayo agobor gai matapke ene moy go limiten biki o chuti imbare nywa ne miten koma satana kama bi chotan bunu pororiet na tne ba kitet ko le magoy go weglet en barchine tapke ne ba imanda nywana ko tinge ak imbare nywa ne giga moch ko barchige en kanyi seke chang kabit ngala le nywa en kasatane gai monge agomagole miten ala ge en arane kebun county ne ba narok gai moch ko chuti imbare nywa ne ba kedong ne miten en koma stana tne ba mai mayo Yule mtu anakuja kuleta uchochezi, tunamwambia uchochezi hatuta. Hatutaki. Na hata kama sisi ni wa Maasai wa Naivasha. Yes. Kama wewe ni Maasai na umechaguliwa pande ya Narok, enda ukae na wa Maasai wako huko Narok, na wale kabila zingine wako Narok, kwa sababu hapa sisi ni wa Maasai wa Jen. Yeah. Shamba yetu ni 4,000 acres, na members wote tumewapatia mashamba yao na maploti zao, tumewapatia barua zao, na watu wanakaa kwa amani. Lakini unakuta wale watu wanaletwa sio watu wa hapa. Na sisi tumesema hata kama ni wa Maasai wa Narok. Hakuna siku tumeenda kuwasumbua Narok. Hata kama hatuna mashamba. Hii shamba tumepigania miaka 21. Na hatuwezi pigania shamba miaka 21 alafu mtu mwingine kutoka kaunti nyingine akuje. Na wakati tulikuwa tunapigania alikuwa anasema sisi ni squatters na sisi ni maskini na sisi hakuna kitu tutapata hapa. Wakati tumepata ndio anarudi kusema nitaenda kufuruga alafu nikuje nifanye kazi hapa. Tuambia yeye mchana waosha kutumia jina ya rais wetu. Hatutaki sisi ni watu. Sababu wewe si rais. Rais inajua Samuel Ruto sisi ndio umechagua. Na anajua yeye ni nani. Na hiyo na ni rais ya Kenya haifai mtu yeyote kutumia jina ya rais. Kufinya watu.